Huku timu ya voliboli ya wanawake wa Kenya wakiendelea kuletea nchi sifa, timu ya raga ya wachezaji 15 kila upande ilikosa kung'aa nchini Uganda kwani ilipoteza mechi ya marudiano ya kombe la Elgon. Uganda Cranes ilipata Kenya A kichapo cha alama 30-25. Kufuatia matokeo ya leo, Uganda imeshinda Kenya kwa jumla ya alama 47-45. Hivyo basi Uganda imeshinda taji iliyokuwa kwa mikono ya Wakenya. Kenya ilikuwa imeshinda mkondo wa kwanza kwa alama 20-17 hapa jijini wiki iliyopita.